Raha kaenggu, Marindra, Kai, Naishi, Kijiji Kocha Warakaya. Ni muchonyi nevelo, ni muchonyi. Baba ni muchonyi, mama ni muchonyi. Awe ni muchonyi kamili. Wekala rombo la singwaya aya uchitawanyika sasa na uchikala mizichenda nafahamu mboze na matesa ndere vya nanae banza ari vya labara kwa nae aya dosa sawashi wachibabiana warashikala jiriyama warashikala duruma. Unanielewa baba? Warashikala jiriyama, warashikala duruma, warashikala rahai. Unanielewa? Aya. Ndo, sisi, uchikala chonyi ndo kukuchona. Karia za munda, za makurima. Kurima, unanza undani unaanza kurima na pesa kwanza, pesa hiri, juma, pesa. Hii pesa, kamwenda mdani. Nanielewa, kamwenda mdani. Hii pesa, kuna chidude chindarima kutengaza kukada kaku, kakurima. Inabidi, pale ndivyo mnanenda heri kwa sharehe. Inenda kwa sharehe, kuratu, mnavala. Ndaye na matere, ndaye na kuku, ndaye na mbuzi, aya yunanenda kuratu. Kaya, iratu juma. Kuratu kaya, gana hendwa, nega dambara panda banihere panda boya kuratu kuratu kaya menenda na majembe genu nanelewa menenda na majembe genu menenda na pangarenu aya na matere genu menda sagirwa mvua aya wanapewa wari waratu ini icho ni chimila. Kuratu nanenda, ala kurusiwa kwenda we mche, anelewa. Kuratu ni kaya, ana mzinuza mamboga kaya. Kuratu ni kaya, akwenda yo mche ni mulume, mwimi unabaki kanda. Ana njira iye mulume, iye mulume ndo wenda foya sasa. Abige similahi haratu, nasikira. Abige tayreni, za mulungu, na malamazo. Aga tupe, aya mai, aga chire, aya lumbwaye nani, ni mulungu. Avoye tapaka marigizi. Achuvoye achumarigiza, aya ndo nambula sasa. Ategemea kurima. Aruma matere, aruma kunde. Aruma pozo, aruma mbalazi, aruma muhama, aruma wimbi, aya mnazi, dozo tegemea kukwe. Wanawake, si wanawake, uriti, kwa kuzaliwa, kwa hawataki, ukwetu. Unariti kwa bwanako kule kwa kuolewa. Ndiko ambako utariti, mambo za shamba zako, na mambo yako na watoto wako. Lakini kwenu, hawataki. Webananga,
mana enye musiki banakata chimilaka bachenzi ndobe bengwe haribu baba adi no ami no adini baharibu chimila wana vala suti ni dini yose hiyo ro chimilaka chi achituiwa. Amba mnavambira, mnavambira na mnavafundisha. Kama ni mtoto wako unamuelezea. Kuna mwingine anataka kuenda mambo hii kama ya dini dini. Haya anaenda zake. Mwingine anafuata yule kama ni mamake, kama ni babake. Anataka na kuuliza, nifanye nini wala nini, unaendeleaje, tuende wapi. Hayo na mbeba unampeleka kule, anaenda.